Nikutana na bahati jana, akaniambia kama ananipenda. Mwambia nini bwana, usifanye nini? Usifanye nini? Nakupenda. Unanipenda, nimekupenda kwa hata? I cannot control my feelings. Mimi sikupendi, sikupendi, kuna mwingine anapenda. Tena utoke uende. Sawa. Am I sound ridiculous, but she was in a way. But I find nini? Dafta mwingine, mtu amekataa basi. Actually I'm not any father. Something I wanted to talk to you about. Nakwambia kila siku uwe makini kabisa. Hii ni biashara. Unajua? Just because you in love with me. I couldn't kill you. No, just let's go. Let's go where? Let's go. Where? I will never come back here. Why? How come you're so different from your friend Vicky? In the way of what? I wanted to be with you. I want you to leave Bati. Don't come and miss me. Miss me, Choco. No, Ivana. You see what you're trying to make me do? You want to die for a man? Yes. Seriously. Jennifer. Sitoweza kupata mwenye mapenzi ya kweli kama wewe.